Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa majina ninaitwa Sheikh Bizimana Zubair, kama kawaida ninajulikana kama muhadhiri katika nchi yetu hii ya Burundi na hata nje ya nchi. Ni kwamba tulitaka kunipo hapa kwa min ajili ya kukualikeni na kukuiteni Waislamu wote kwa ujumla, hasa wa nchi ya Burundi na Bujumbura kote, nyanja zote za Bujumbura, kwamba tumewaandalieni musabaka mkubwa sana kwa mara nyingine tena, ambao mshindi wa kwanza atajinyakulia kiwango cha milioni 4. Kwa mara ya kwanza katika nchi ya Burundi mshindi kunyakua kiwango cha pesa za kiasi hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, mnachotakiwa sasa nyinyi, mnaombwa kuja kusapoti, kuja kuangalia vijana wenu ambao wanaokwenda kushindana katika kugombania kiwango hicho cha milioni 4 kwa wa kwanza na wa tatu na wa pili na milioni 3 kadhalika. Almuhimu kwamba mnakaribishwa nyote kwa ujumla katika msabaka utakaofanyika tarehe 7 mwezi wa 5 Ijumaa mosi, katika kumbi kuu la markazi saa 2 asubuhi. Kwa hiyo ndugu zangu, usichelewi, karibu uje uitoe sapoti kwa hawa vijana ambao wamekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema karibuni kwa wingi sana insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.